nikoja. Baba na baba tupay food. Ni vile mami alienda kwao. Mama angekuwa anatupea. Baba na pesa. Ni kweli. Watoto wanafanya nini hapa? Hata nitafanya. Sio uko umenisha wana wako shule. Wanafanya nini hapa? Sasa ona Kenya walifanya. Waliamka asubuhi wakasema ni wagonjwa hawataenda shule. Kufika sana walipona. Mimi ningefanya nini? Mimi siwezi kaa hapa. Ona usiende. Siwezi kaa hapa. Watoto wako hapa. Kazi. Ona usiende. Acha mimi niishie. Nani kila time mtu kama ananiambia form zangu. Baba kwanza. Nini yo? Tu lazima utuambie ukweli. Ukweli gani? Bana tuende shule. Sasa mimi naniuliza hivyo. MK. Si mimi mko mkaniambia nyinyi ni wagonjwa. Mkaniambia mbona saa 4? Wagonjwa ama makata kulipa school fees. Unajua si ukataa, unajua ni ile sina pesa si, lakini mama na tujakula kutoka jana. Hata mimi sijakula sawa. Sasa inabidi tumumije sisi wote. Baba mbona unatesa? Mimi siwatesi. Hata mimi nateseka. Nao ni nani wanakuja kwetu? Huyo ni mwalimu, nilikuwa nataka tuongee biashara vile atakasomesha. Hatutaishi hivyo kwa nyumba. Nyinyi. Nyinyi tumanya tuwili. Tena waulize, kuna nyumba mnalipaga hapa? Kuna nyumba umejenga hapa? Wewe, ambie hizi midomo zenu mtazifunga. Mnasikia? Mnasikia? Wewe, tatujua leo. Sasa, vile nimesema, nikiwajua tamia mtanijua leo. Wacha mama, siku atarudi ya utajua. Tokeni hapa. Tumeenda. Na kwani mnaripoti zimuende? Tumeenda. MK. Ate mkuambie. Niambie. Nataka tuende kwa chief. Kufanya nini? Lazima tulipot daddy. Ako atabia mbaya ataki kutulipia school fees. Unaona waje hiyo idea? Iko sawa. Kumi ni mbwete. Baba ametuzoea sana. Takuja. Watoto wadogo mna nini? Hivi wewe chief. Kazi yako ni gani kwa hii kijiji? Kazi yangu ni gani kwa hii kijiji? Si unajua kazi ya chief. Kwanza wewe ni mtoto wa nani na unaniuliza maswali ngumu hivyo? Unaitwa nani? MK Junior. Wewe ni wa nani katika hii kijiji? Wa Gendy. Na wewe? Wa Gendy. So mnataka aje? Sasa ni kuuliza chief. Unajua kwa nini mimi siendi shule? Sasa mtoto, unakuja kuuliza swali gani hilo? Katika hiki kijiji kuna watoto wangapi? Sasa nafaa kujua huyu haendi shule, huyu anaenda shule. Si ni jukumu la mzazi wako kujua kwani anaenda shule ama huendi? Kazi yako basi ni gani? Kazi yangu ni kushika criminals niweke ndani. Na wenye wanakunywa bangi na wenye wanakunywa gombe, wote nachukua kwa cell. Kwanza mtoto unaniuliza maswali ngumu. Ni kama hujui kazi yako. Okay. Nifunze basi kasi yangu ni gani? Mna shida gani niambie niende kutatua. Baba anatusumbua. Baba yenu mzazi anawasumbua? Eh. Anawafanyia nini? Hata tujakula na shule tuendi. Tunataka tuende tumuone. Mama yenu wako? Hapana. Alienda wapi? Hatujui. Okay. Baba yenu wako wapi saa hizi? Amerahisha kitambi kwa nyumba. Ati nini? Unaacha vitambi kwa nyumba. Tuende nipeleke huko sahi. Kama hamjakula mna mkono wa hakika na mwendi shule, nipeleke huko sahi nifanye kazi yangu kama mimi chief. Umesikia?
ni hapa? Criminal! Huyu criminal nilikuwa nikitafuta. Gendy! Yani, watoto asante sana kwa kunifanyia kazi. Tulia. Wacha nipige simu nipigie OCS ya kutu sina rando. Wesi usa bangi na ukose kununulia watoto wako chakula. Wesi usa bangi na ukose kupeleka watoto wako shule. Criminal. Isha kushika. Nyamaza. Si kwa njoo hapo unaishi hapa. Yaani uwezi kushika mbele ya watoto. Aishi kwako unakuja kuishi kwa rent watu na watoto wanakushia na kuishi. Nitaita Range Rover sikuja hapa tatu. Moja ibebe kichwa moja ibebe miguu. Pesa ya bangi siwezi chukua. Ungeenda ushomesha watoto wako. Watoto natuma nani sasa assistant chief atuje kuona fanya mnakula kwanza ona kazi. Ah watu kuangasha. Kwa police station sasa hii. Chief. Yes. Takula nini? Natuma assistant chief awaletee food alafu awapeleka kwa nasi mskuru hapa juu alafu mtakuwa mnashughulikiwa. Lakini baba yenu ni criminal. Anakuwa criminal fanya mjuani. Chief. Yes. Naleka baba ufunge kabisa. Anakaa criminal. Sasa unaleta MK? Naleta MK Junior. Na huyo mwenzako? Junior comedian. Natumana gari kuja kuwachukua iende kuwashirikia masuala ya watoto sawa? Chief unaniambia. Ah, hakuna kuongea, unaongea nini pale? Junior comedian. Eh? Si baba alikuwa anajifanya joko. Eh? Sasa hiyo kwa wapi? Mafunga ngumi ni wete. Tarat la la.